Sasa ni siku yetu ya mwaka wa kumi tangu tulinyakua uhuru wetu. Na mimi nasema kwamba sababu katika ulimwengu huu kuna wengi ambao wana macho lakini kuona hawaoni. Na mimi nawaambia wale ambao wako na macho waangalie si mbali, lakini waangalie katika mji wa Nairobi, waone vile maendeleo inakuendelea. Hapa tulipo, kiangalia nyuma yenu, mnaona manyumba ambao wakati wa utawala wa beberu haikuwako.